wakati kwenye EIC, hapana. Sasa zingine unaomba bishop unasema mimi ni wakatoliki lakini kanisa langu ni mzuri na ni karibu, acha tukuje tubadilishe kitambaa hapo ikwete watu hao waoto waende waende nyumbani. Kwani hii mbinguni tunapigania sisi wote fulani, kuna mtu wa jeshi la wokovu, mtu wa ile yangu ilienda hapo mjaka ile nyumbani ile. Lakini bishop hao watu walijamalia mazuri sana. Unajua jini mimi nimekuwa nikifanyia Catholic sana kazi. Lakini wananikoseana kidogo. Ini meenda nijomalia hapa Langas. Ufiwa kwa mlango wamekutalisha full uniform ya nijomalia. Paka dosari. Lakini nimeenda Catholic mara mingi. Nimomba hawa tu wanipatisa kare mende moja wamekata. Lakini sasa nimepanga. Nimeongea na rafiki yangu mwingine, nimeambia unionyeshe vile wanatengenezea. Nitaenda nijilipie nijitengenezea. Sasa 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 kama mimi tutoke yake nikaanza na nimefanya kasi huko hii. Sasa nataka niseme hii kanisa linafaisha. Na wewe unaona? Ni huyo wa kanisa usisimamishe. Hii maneno usema usimamishe wageni. Mwache hiyo maneno. Wageni wakuja kwa kanisa wasikie mahubiri. Eh? Hata mimi nitakuwa nikija hii kanisa kwa sababu nimependa sana kuwaona. Na kwa mimi mimi mbaka kwa naongea kidogo kuhusu ya isi na ajui sana. Mimi nwa ya isi. Na niliasa kwanzia Sunday School. Nilikuwa na huyu Julius Sumi. Samani ya isi walikuwa na imbaka kwa wala kusimama. Kama jeshi. Lakini ni mwana leo kule muna nini hapa kwa ni mazuri info kwa sawo ni mwana kuna maneno hapa. Alamu na huyu kijana huyu kijana huyu. Kula menyoa nyuma yake ni jenda kanisa ingine nikapata hata mgeni hapa na rasta. Bwana wanaabudu Mungu. Kushukuru Mungu. Sile kweli ya mimi? Eh, yani kushukuru kwa sababu hiyo ndio maneno. Sasa kanisa watu wakwe free. Wakwe free. Na nyawanga ni kuja hapa hii kanisa sasa siku ingine nye sijiye kuja ni alika. Ujiyeri kwa tisimamisha. Na tulije nione huu mwimbo, nisikie mawili na tuwe nyumbani. Sana sani kai, sitaki unibatia na pasi. Hata kanisa yote ile, mimi msikie. Mbaja wapasa ni wengi hapa. Usisimamisha watu kwa kanisa. Wacha mtu akuja hata ni mlepo. Najua mama, unajua tumaimano kamelalamika tuwa mama. Ni wengi wanaume ni wachache, ni ukweli. Ukipata mabwana hawa mama wanakuja na kunywa kunywa wanafanya nini? Lakini sisi wanataka kuleta kanisa lakini wanaogopa. Kwa sababu akifika kwa kanisa wao wanasema wageni wasimame. Wacha tuleme nenda kusema wageni wasimame. Wacha mtu akuje kanisani akae pale nyuma. Asikie kwaya mzuri, asikie mahubiri. Atasonga mwenyewe mpaka mbele aseme Bwana Yesu. Asifiwe yeye mwenyewe. Lakini wanaenda kusema somisho wageni waache na yeye mwenyewe. Na hiyo ni mahubiri yangu kila siku. Ya watu wakuje kanisa. Sasa kweli jamani. So mwende mwambia wazeenu, mwambia usafa mwambia kakasumisha kanisani. Mwambia kanisani.